Meri wa Hezeh dongo kunyitithania Kenya origi ya mtanikubali kwa sasa ni zamia katika lugha ya Kiswahili ndipo tupate kuchambua story yote nzima. Kuna video fulani kama jinsi ambavyo mmeona katika clip ambayo tumeanza nayo video hii inamuonyesha mbaye alikuwa mkewe wa pili mwimbaji maarufu sana katika eneo la Mlima Kenya na mkongwe katika nyimbo za Kigosho na nyimbo za Injili Hezeh dongo. Mwanamke huyu katika ukurasa wake na mtandao wake wa kijamii wa TikTok anajitambua kama Hezeh Meri wa Hezeh dongo. Now what is currently united a lot of Kenyans ni kwamba Meri wa Hezeh dongo ameweza kukitoa kiremba chake. Kumbuka katika tamaduni za Kikorino vile na dini ya Kikorino kutoa kiremba ni kitu fulani ambacho ni mwiko kabisa na mila na itikadi zao, ni mwiko kabisa na desturi zao. Yani kiremba au pasu kukitoa kabisa kichwani wakati unapokifunga, so ukiwa mwanamke na pia mwanaume pia unapaswa kutoa kiremba chako, labda ukiwa nyumbani kwako na mkeo ukiwa unakwenda kulala. Lakini Meri ameamua, mnajua ni aji mimi amniambi kitu, kiremba amekivua na akakiweka kando. Na ninataka kusoma a few comments za Kenya. Todoa nini no ya Meri wa Hezeh dongo. Meri wa Hezeh dongo Kuringuthia Kiremba de mutabo ina wa TikTok ona agothie nabere kwina rwiborwa na nirwa Kariuki wa kero tara rwiborwe kaine ta Nairobi nekiawara. Nairobi no eawana nekwena erevangoro. Huo ndio wimbo Meri alikuwa anaimba, wimbo fulani wa Mugithi, very amazing, kutoka kwa legend wetu anatambulikana kama Kariuki kero tara. Na trader gulo ma comments ya wa Kenya, comments za Kenya after Meri wa Hezeh dongo kuweza kutoa kiremba. Na muona Faith Mwangi akisema hana nyote ya kutrade. Zio Njiru anasema ni hake mwade. Peter Muirori anasema makofi. Meri Kiburi anasema makofi kwake, maisha ni yake afanye atakavyo. Na tika agoriri kanire about a week ago ndipo Meri wa Hezeh dongo waliweza kukutana na Karangu wa Moraya na kuweza kusuluhisha mgogoro ambao ulikuwa baina yao wawili. Nikukumbushe Meri alitokea kwa mara ya kwanza akimlaumu mmewe wa ambaye alikuwa ni Hezeh dongo kwa kuweza kumtaliki na kuweza kumuacha na mtoto bila kutoa msaada wowote kwa mwanao. So Meri was exposing Hezeh dongo. But after exposing Hezeh dongo pia ibro aliweza kuleta into the mix Karangu wa Moraya and other gorinos ambao waliweza kuhusika katika kuweza kuleta mtawanyiko ama kuleta differences between Meri wa Hezeh dongo pamoja na Hezeh wake. Now going forward nataka kuendelea kusoma comments. Acha tuzame aswa katika mtandao wa TikTok pale Meri ameweza kuachia ile post na kile ambacho watu wanakisema kuhusiana na ile post ya Meri wa Hezeh dongo todo. Post yeno re, ni post yena nini a lot of things ambazo watu wanazisema after Meri wa Hezeh kuweza kupost the video ya yake akiweza kuimba Mugithi. Na muona Melsi anasema hapo sasa. Esta, watu wanashangaa. Engineer Dan anasema kaka nikajo ya mwashi job job anasema ge kuwa mono gaidi anasema kabawe wake ruta gukira hinga. JN anamwambia my sister hiyo cartoon ya brown hujaweka vizuri please. Pastor Ken Muliba anasema jipe raha maisha noma ya. Namuona unge nega sheri nje anasema gai ukai muone kire bageko. Dehu Caroline anasema mwako wa gani wa ni wa Kurino. Margaret Nyingi anasema ni wa rutira kire boka ngurira kidu. Shikuwa namwambia kumbe kirembano utuma mudu akure uyu mwiretu ni wa miaka 23. Ni mwaigua. what is your take? Nataka kusikia maoni yako hapo kwenye comment section. Tuungane katika video zetu zijazo, usisahau kusubscribe. Hii ni FM Show KE.